Karibu sana, mimi ni Leonard Minja. Leo tutazungumzia jinsi ya kubadilisha ringtone kwenye simu zako za Samsung. Ringtone ni muito ambao unakuja mtu akiwa anakupigia simu yako. Moja kwa moja una slide hapa juu, unaingia kwenye setting. Unaingia kwenye setting ya simu yako. Baada ya hapo unapandisha, unaingia kwenye sound and vibration. Baada ya sound and vibration hapa kuigusa, utaona sehemu pameandikwa ringtone. Basi utagusa ringtone. Baada ya hapo utaweza kubadilisha ringtone yako kwa jinsi unavyoipenda kwa simu 1 au simu 2. Ukikuta hapo utakuta ringtone mbalimbali, kwa hiyo utaweza kuichagua. Mfano mimi nimeichagua hii space bell. Kwa ukishabonyeza mara moja, unarudi hapa nyuma, itakuwa tayari imeshajisave. Karibu sana, usiache kusubscribe hapa chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Kote natumia jina la Leonard Minja. Asante sana.